Kwa hiyo tunamwalika mkuu wetu wa jimbo ili asalimie kanisa, na kisha yeye kumaliza tutasikia matangazo ambayo yako kwenye vikaratasi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kanisa. Tuna neema. Sindio? Neema ya pekee. Wenzetu wanafungiwa manyumbani, lakini sisi tuna neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeona hiyo neema apepee mkono juu. Ndio maana ninasema tutunze hii neema yetu, si ndio? Itawezekana hata makanisa, sisi ambao tuna haya makanisa yanayobana, si wanatuambia ibada ziwe mbili au tatu, sawa, tukate watu wetu, tunakata watu. Tusipofanya hivyo, basi itawezekana wamoja wawe kanisani na wengine tuwafanyie vibanda hapa nje. Wachungaji mnanisikia? Tuko section ujumbe hapa na Bedeli na Philadelphia. Babe Saida. Tunaomba tutunze hii neema yetu. Wale ambao wanafika nyuma makanisani muwajengee mahema nje. Bwana Yesu asifiwe. Pangeni viti ndani kwa utaratibu unaotakiwa. Tuko pamoja? Siseme leo, nasema kwenye ibada zetu za Jumapili. Wale wakufika nyuma watakuwa wanaabudu kwenye madirisha. Tunashukuru kwa sababu tuna vyombo vya sauti. Hata tukiweka wengine kule nyumba ya jengo watasikia, si ndio? Nawaza ni hivi. Pili, tunaalika kanisa kuomba Mungu. Kwa sababu ni Mungu anasema, mimi Mungu nikiamuru tauni, magonjwa yaje kwa watu wangu, na ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba mimi, nitasikia. Ni vile Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua korona itafika wakati huu. Na msiwaze kwamba katika kila shida kuna makusudi ya Mungu. Tuko pamoja? Ndani ya korona kuna makusudi ya Mungu. Sisi tunaona korona, lakini yeye anajua makusudi yake katika hili tatizo. Unajua Marekani watu wote wanageuka wa Kristo. Wale ambao walikuwa wanaabudu kazi wanasema jobe, ukipigia simu niko kazini. Pigia simu niko kazini. Lakini leo hakuna, watu wote manyumbani, na wanajua sasa, wanamtambua sasa Mungu, wanabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaomba tuombe Mungu. Mungu atusikie. Mchungaji ametangaza Pentekoste ni masiku ngapi? 50, eh? Ile siku 50 Mungu awe amekwisha kutupatia jibu. Tuko pamoja? Ndio. Tumwambie Mungu hivi, 50 iko kule mbele. Tunasikia vyombo vya habari Dar es Salaam wanakataza makongamano sasa. Konga? Si tuko kwenye kongamano. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu mkuu wa makazi ambao tunaye ni Kristo. Ndio maana anaturuhusu huku. Nilikuwa nimeshapata message ya mwangalizi wa taifa, akaniambia Pasaka hamna, watu watafanya ibada la kawaida. Lakini kwa sababu tuna mkuu wa makazi hapa ni Mkristo, anafumba hili jicho, ndio anatufumbia macho. Ninasema tuombe Mungu tupate jibu, huyu korona aishie kule alikotoka kule. Zile siku 50 zitimie, tumeshakuwa sawa. Ndio maana wanasema mkutano wetu uko wapi?
umoja. Lakini isipokuwa hivyo, tukizembea kwa maombi tena tutakuwa hivi kama tulivyo. Tuko pamoja? Tunafurahia na hivyo? Tunafurahia hivi? Ndio. Wengine ndio, wengine hapana. Na unajua tukiwa hivi tutachanga ma sections, tutachukua wakule na wakule na wakule ndio tunachanga tena. Eh? Sio ujumbe na website na mabedeni, sababu watu wanaona raha kutoka hapa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo tunaomba, tuombe Mungu. Unajua Mungu wetu anasikia. Na yeye Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusiwachoshe, tunamwalika mwenyekiti wa kambi aje atuambie mawili matatu yale ambayo yanaweza kutusaidia. Juzi tulikuwa kule kwenye sekta ya sita, jana nilikuwa Bethsaida na leo nimekuwa hapa, lakini tunaomba utaratibu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Sawa, sisi hatuna matangazo mengine tofauti na haya ambayo mkuu wa kambi ametoka kusema. Ni kwamba tunaendelea kusisitiza tu ya kwamba tuendelee kuheshimu hizo sheria ambazo zimewekwa kwa sababu ya maambukizi ya corona, na pia sheria nyingine ya kwamba watoto wanazagaa sana. Tunaweza kushangaa watoto wakaanza kukamatwa au ndani, lakini tunaambiwa kwamba kila mtu adhibiti watoto wake au anakaakaa nao karibu karibu, kwa sababu ugonjwa huo ni kweli haujaja. Hizi zote ni tahadhari inatuambia kwamba inashika sana watoto na wale ambao wameshakuwa na upungufu wa kinga za mwili au ambaye immunity yao ya mwili ni kidogo, kwa hiyo wakiwemo watoto. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tudhibiti watoto ili wasiwe wanazagaa zagaa ovyo ovyo. Kingine ni kwamba ukijayo kutakuwa na mgao wa sabuni. Nafikiri kila mtu ameshaambiwa na mazolida wake. Tunaambiwa kwamba siku yako ikifika usipoteze. Yaani hakuna siku ya mabaki, kwa sababu watu wengi wanasubiri siku ya mabaki. Siku ya mabaki hakuna, unaenda kupokea sabuni yako siku yako. Na watoto wasionekane kwenye migao. Watoto wasionekane kwenye migao. Kama mzazi wake ana shida, basi mnawafanya kumuona mzazi wenu haraka mapema, kwa sababu siku ya mgao aende na yule mtoto pale. Na pia mgao wa chakula, wanasema ya kwamba tutuze chakula hiki ambacho tunakipata. Kwa sababu gani? Hivi kwenye mgao huu tutapata chakula cha siku 42, lakini mafuta na chumvi ya siku 84. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Kuogopa ugopa au kukingakinga ile misongamano. Kwa hiyo watu wasione hiki chakula wakaona ni kingi sana, wakaanza kuuza. Yaani sasa hivi tunaishi kwenye masenario. Unajua masenario ni kwa mfano, hiki kikitokea tutaishije? Hiki kikitokea tutaishije? Kwa hiyo ndio maana tunaambia tu tunatuza hicho chakula. Labda inaweza kuwa siku, lakini hatumuombe Mungu hivyo. Sisi tunasema Mungu, hizi siku 50 za Pentecost tupate jiji. Ikitokea labda wale watu wa huduma wanaweza kushinda kwanza kuingia huko. Kwa hiyo sisi tuendelee kuomba Mungu. Kwa kweli tunaendelea kuomba serikali ya Jamhuri ya Tanzania kwa sababu ya hii neema ambayo tumeipata. Nafikiri wote tumefurahi na tukainua mikono kwa kwamba tumeiona neema ya Mungu. Hii ni neema. Tumuombe Mheshimiwa Rais, tuombe hata mkuu wa kambi na uongozi wote, Mungu aendelee kutusaidia na kuendelea kutukingia. Akinge hiyo corona kwa Tanzania. Akinge hiyo corona huko ilipotoka iishe. Nao pia wawe na amani kama vile tulivyona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yale machache tu ambayo tulikwenda kuwaambia. Asante sana, mbarikiwa.